Kwa hiyo katika ulimwengu tuliopo sasa ambao una shida nyingi, una changamoto nyingi, ukigeuka huku unaona haya, ukigeuka kule unaona yale, ukigeuka huku huyu anakuambia hiki, ukigeuka huku kuna watu wabaya. Katika haya yote bado upendo wa Mungu ni dhahiri, bado upendo wa Mungu upo kwetu. Kwa hiyo hata wewe uliokoka, unayekuwa una mashaka, unaona Mungu mbona kama hanipendi, mbona kama Mungu hanisikii, lakini nataka nikwambie Mungu anakupenda kwa kiwango cha hali ya juu, na anakupenda sana kupita kawaida, kupita vile unavyofikiria, unavyodhania. Yaani upendo wa Mungu hatuwezi tukauelezea kaumaliza, kwa sababu ni mpana, una kina, yaani kusema kama ni ujazo katika chombo, yaani ni wa ndani sana. Yaani upendo wa Mungu uko umeenda ndani sana, tunasema yaani uko deep, yaani deep kiasi kwamba huwezi ukauelezea. Huwezi ukamwambia mtu kwa masikio ya kawaida au kwa maneno ya kawaida tu akakuelewa. Yaani upendo wa Mungu umepitiliza kupita kawaida, na hawezi kujizuia Mungu upendo wake juu yetu, yaani hawezi. Ndio maana unaona kwenye kitabu hichi cha Isaya mstari wa 43 anasema atatoa watu na kabila za watu kwa ajili yako. Kwa sababu gani? Amekupenda ili maisha yako yasiwe magumu. Kwa hata kama una changamoto sasa unazipitia, hata kama kwa sasa unaona hali ni ngumu, uoni mwanga, uoni mlango wa kutokea, uoni chochote, yani uoni msaada wewe na yoyote, wewe jua tu Mungu yupo na wewe, Mungu bado anakupenda, Mungu bado anakuthamini. Haijalishi unaona nini mbele yako, haijalishi unaona bonde au unaona mto au uko kwenye msitu mzito au uko kwenye kifungo ambacho unajiuliza natokaje hapa au natokaje au ni nani wa kunisaidia. Mimi nakwambia tu mtu wangu, Mungu anakupenda sana, na Mungu yuko hapo kwa ajili yako, na atakutoa, atakutia nguvu, utavuka. Majaribu ulionao kwake ni madogo sana, yani ni hivi, yanaondoka.